Kupatikana mono gochoro kwa e Julius Ogamba Migosi numuraibu ensebu no mwaziri wechisemi imeense ya Kenya niko bagusi baboliwe kokokera ogochorwa kumu gusi asikiruge kyo gichisemi nainde kakuwa na sisikuru ya sekondari ya nyachogo chogo egotoka ime ya bunge ya babasi niko mu executive secretary ime kiombegia kupet ime county ya Kisi Joseph Abincha amo chiri ya serikali ase okona chachivesa echo moroberio of free education echo chigandrete kokonya abangime ya Kenya kunela sonyancha namange Gokuwa na sekuru ya sekondari ya Nyachogochogo kutoka mie bunge ya Babasi County ya Kisi. Umexecutive secretary wa kiombege ya kupeti mie County ya Kisi Joseph Wabincha. Niguwa mwirani ilu moraibu ya sumosike Dr. William Ruto aso kwenyeru mugusia sekiroge chisemi. Asaburi ya pagusiba nsiko kwa kere ngane yeiga. Kurende teroko imurunkania igori ya ngane yoyo kwa choro kwa mugusi asekiroge kio. Our president pronounced himself the other day that he has given the docket of the Minister of Education to one Ogamba Migosi. Nataka kumshukuru sana. Nataka kusema it is a honor to jamii yomogusi. Kusema nataka hiyo. Take away kana mogi arako ya the coast, ya the western, it goes to other places, but returning it back to Gusiland, want to say we are very grateful. Waigoni ga kwa nirengana yuko na chagwe chibaya sa choko swami habana ichuche manye kandemuna free education na waigoku kwa niramu robiro bangiro pukuru usia chibaya sa ichuchiko nyarokoba chiko konya waro kiwa soko karamata mwaneka igantoba atebrebu na barabu mbarigo chiko nyarokoba bago wanchira nengane yiga We want to ask him kakia kara yudati doke chia Minister of Education not to implement these principles were here The issue of cutting that free secondary education yenye mesaidia wazazi wetu, cutting from 22,000 to 17,000, that one will not allow. Wazazi hawana pesa. Sinio, kitu ya pili, ile pesa ya NEC, serikali inalipia wanafunzi NEC kufanya mitihani. Wako na mpango ya kuondoa hiyo pesa. Wazazi mtafute mlipe. Tunasema hayo hatuta kupali. Pesa yenye umepewa tumezoea iwaje kutaya hapo. Poigo kwetiru kuna chukwe chibesa chabaro kio kuko wendere tukwe tira sa serikali. Nigo hata ebribu na mbago chukwa nchira na ingane yeiga. Igenta hata ebribu na kichiko wendera nigo bara chiko nyaro kapapa kukora mogomo. Chinga kichisukuru chiko chiko igurumu tinyo kianda. Kwa kuambia serikali wali haidi. Na ilikuwa imewekwa kwa courts zetu. We reposted that one as a CPA. Wamesema they are going to pay because there is no money in this country. Tunawaambia na tunawapatia notice. Ikifika mwezi wa tisa, mashule zetu zikufunguliwa. Hakuna mwalimu atakanyaga shuleni. Mpaka hiyo pesa yote imelipwa kwa sababu tulikubaliana. Kama wanataka shida wako tunaona JNC na wahangaisha pale, kama hawataki tuwahangaishe na sisi, watupatie pesa yetu, walimu wetu waendelee kupatikana mashuleni. Boigoni ga kwanirenga na igori yoko liko kwa walimu gwetera maki. Yentanya reko baga kubore getene ni gweri morioka. Ambao wanaachiliwa, tunaomba Migosi bado. Ile maneno ya kupitisha mabarua kutoka mlango ya nyuma. Ikome na iwache kabisa. Ndiyo hawa wanafunzi hawa wanaenda universities wengine wanaenda kufanya education. Wachue ya kwamba wakati wetu wa kupata kazi imefanya nini? Imefika. Kuripoti kitasen gita ya kurasa sekuru ya sekondari ya Nyachogochogo igongor kwa Cornelius. Onyancha, Mogusu.